Kwa hivyo tuanze kwa Mwangi. Jaliza kiwakilishi kinachofaa katika sentensi hizi. Mwangi alichaguliwa mkurugenzi. Vitambaa tulivichoma moto. Hapa hapakunivutia. Hapakunivutia. Pa. Wavu ulitoboka. Ngoma zinalia sana. Swali la pili. Nakili sentensi zifuatazo kisha upigie mstari chini ya kiwakilishi ya viwakilishi vilivyotumiwa katika sentensi hizo. Kwa hivyo unapigia mstari viwakilishi. Baiskeli iliyoibwa imepatikana na kupelekwa katika kituo cha polisi. Viwakilishi ni iliyoibwa ile i. I. Imepatikana ile I. Kucheka kulikosikika kulitoka humu chumbani. Katika kulikosikika ile ku na kulitoka ile ku. Wanyama wamefungiwa bomani. Ile wa. Katika wamefungiwa ile wa. Ng'ombe wamefungiwa bomani samani. Ng'ombe wataoshwa ili kuzuia ugonjwa wa kupe. Wa katika wataoshwa. Mahali huku kunanuka sana. Ku katika kunanuka sana. Swali la tatu. Geuza sentensi hizi ziwe kwa wingi. Mwanahewa aliyehodari sana alitunzwa nishani ya dhahabu. Wanahewa waliohodari sana walitunzwa nishani za dhahabu. Mwanzi aliupanda karibu na mto. Mwanzi aliyoupanda karibu na mto umeshikana ukawa msitu mkubwa. Kwa hivyo wingi wa mwanzi ni mianzi. Mianzi walioipanda karibu na mito imeshikana ikawa misitu mikubwa. Chuo kilichojengwa madhubuti kilistahimili mtetemeko wa ardhi. Vyuo vilivyojengwa madhubuti vilistahimili mitetemeko ya ardhi. Ngome iliyoko mwambao ina bomba la maji ndani. Ngome zilizoko. Wingi wa ngome ni ngome. Zilizoko miambao. Mwambao ni miambao. Zina mabomba ya maji ndani. Undevu uliopeperushwa na upepo ulipelekwa mbali. Wingi wa undevu ni ndevu. Na ile ndevu inana. Ndevu zilizopeperushwa na upepo. Na pepo. Upepo ni pepo. Zilipelekwa mbali. Swali. Vipigie mstari viwakilishi ulivyotumia katika swali la tatu. Kwa hivyo tulisema wanahewa walio hodari sana walitunzwa nishani za dhahabu. Wa na wa. Uko hivyo? Katika walio ile wa na katika walituzo ile wa. Sini sawa? Swali la ba. Mianzi walioipanda karibu na mito imeshikana ikawa misitu mikubwa. Ni ile wa na i. Katika walioipanda ile wa. Walioipanda ile wa. Na imeshikana ile i. Ae. Vyuo vilivyojengwa madhubuti vilistahimili mitetemeko ya ardhi. Vilivyojengwa vi ile ya mwanzoni vilistahimili vi pia. Ngome zilizoko miambao zina mabomba ya maji ndani. Zilizoko ile zi na katika zina ile zi pia. Katika zina. Ndevu zilizopeperushwa na pepo zilipelekwa mbali. Zi katika zilizopeperushwa ile zi ya kwanza zilipelekwa ile zi. Tuko pamoja? Sasa